bwana gaba na bitu na na mzee aitoke zaino account yeno ona ale matwalete bill yeno zaino account government madirikane ha zaino ala ikipya tukorongo na mathina maingi muno tutire gwako tutire kahwa tutire majani chai tutire ngombe che iria guko guko ni semi-aridia na kedu kila tutege miago huko ni tourism tu peke yake kilima gike na kore Europa jatoko ni iti lewa area ishi leu adwa la maroka huko ni motu kona otu gitege mea mahe adwa mahe chana chito hirio na mahote kutaithiri li adwa huko Laikipia todu Laikipia nemwe onere ya kola weke heo ginya hirio ni vikari todu kutia hirio ikola kake katika Laikipia hatuna kasi ingine ya maana tunafanya apart from entertainment industry. Tunategemea wageni wa kukuja. Hawa ndio biashara yetu kubwa. Wale wanakuja kutembelea mbuga za wanyama, kuona Mount Kenya. Hawa ndio tunategemea kwa sababu katika Laikipia huwezi linganisha Laikipia na mali kama kaunti ya Nyeri ama ya Murang'a. Kwa sababu hapa hatuna kahawa, hatuna kitu kama majani, tunaweza sema ndio tutategemea. Kwa sababu na wakitufungia hii biashara zetu tutapoteza wafanyikazi yetu pamoja na sisi wenyewe kama 14,000 katika Laikipia watapoteza kazi kwa sababu ya hiyo sheria. Tunaomba MC yetu mwenye ameleta hiyo hiyo bill watuite tukae pamoja tuongee tena tuangalie na sisi katika Laikipia tumekuwa mbele kupikana na pombe haramu. Katika Laikipia hakuna mtu yote amewahi kukufa kwa sababu ya pombe mbaya. Sisi wenyewe kama wafanyabiashara tumejaribu kwa njia yote, hatujawahi kukubali kuhusa tufanye biashara ya illicit drink ile inatendeka kwa zile kaunti zingine. Na ile shida tuko naye ni hii bill imepelekwa county government. Hii bill tunaomba bwana governor wetu abaye tunamheshimu Laikipia mzima angalie maneno ya hii bill sababu hii bill ikipitishwa itakuwa tumepoteza wafanyikazi 20,000 katika kaunti mzima. 20,000 ni watu wamechika watu wengi katika Laikipia mzima, wafanyikazi 20,000. Kwa hivyo tunaomba MCAs wote wale wamechagulio hii county na wale nominated sababu hii bill imeenda kwao kule county assembly. Waiangalia kimakini sababu watu wengi watapoteza kazi. Pia tumeuliza serikali kuu. Hii sheria zimewekwa sisi kama watu wa Laikipia Bar Owners Association nikiwa mmoja wao. Sisi tumepigana na hii pombe haramu hapa Laikipia. Hatujai kusikia pombe hapa imeumiza mtu hata wote kama kulazwa hospitali ya Makuaga. Kwa hivyo national government mukae mjue ya kwamba hii mabaa ikifungwa yote katika Laikipia na hapa tunategemea tourism. Hatuna kazi nyingine kama vile chairman amesema, hatuna maneno ya kulima mahindi hapa. Ni inchi kavu hii kama huko Isiolo. Hatuna kahawa, hatuna ng'ombe ya maziwa. Kama juzi miaka tatu imeisha ng'ombe imeisha Laikipia. Hata watu wameangaika. Kwa hivyo atuangalie zaidi hii maneno ya vilabu. Hii bill kama vile members wameona ni kama ile iko kule Yandarwa. Lakini kama kila mtu anajua Yandarwa cash crop ni waru. Sasa cash crop ya huku Laikipia ni tourism. So huku sisi tuna depend na wageni wakuja watembee waone Mount Kenya, waone Equator na waone wanyama. Kwa hivyo hapa ni kama Mombasa ama Naivasha. So ni sehemu ya utalii. Na utalii inaenda pamoja na entertainment. Na vile tumesema siku mingi sisi kazi yetu ni kuuza sherehe. So kama kuna sherehe inauzwa tuseme na nyuki mwisho wa reli, kazi mingi sana zitakuwa affected
kama vile tumesema Laikipia iko na 1400 bars na bar moja inaajiri kila at least 10 people. Kama Moran imeajiri 84. So tunataka government iweze ku understand wale watu watapoteza kazi kama tunasema zile vipengele zenye azitufurahishi kwa hiyo bill zikiwekwa. Juu ni kumaanisha kama sasa ile rule iko ya 300 meters na nyuki peke yake tuseme ni 5 kilometers stretch na iko na shule sita na hakuna kwenda juu, so ni kumaanisha karibu paa zote zitafungwa. Hivyo ndio inamaanisha na ni ngumu sana watu waende waweke kule kwa mashamba baa kwenye hakuna watu. So walikuwa wamekuja na venye iko sahihi hii bill iko na allowance exemptions kama mtu wako ndani ya building na ako na choo anaweza uza nyama na pombe yake. Hakuna vile ata interfere na shule yenye imewekewa wall on the other side. Hao wameongea wamekuwa kwa hiyo biashara 18 years. So hakuna mahali wameingiliana na hao student. So tunaomba government iangalie hizo exemption zenye zimekuwa hapo.